Marian, aweze kutuarifu kuhusiana na mada yetu ya leo. Wananchi kule wanasemaje kuhusiana na uongozi wa kisiasa miongoni mwa wanawake? Namshukuru Nimrod. Kama katika kaunti ya Nakuru tumeona kwamba siasa za mwaka huu 2022 ni siasa ambazo zitashuhudia wanawake wengi wakiweza kujitosa kwenye ulingo wa siasa. Tumeona seneta yule ambaye mfanyibiashara kwa jina Tabitha Karanja akiweza kutaka kuwania kuwa seneta wa kaunti hii. Vile vile katika ulingo ule wa ugavana tumeweza kuona pia Susan Kihika ambaye ni seneta wa sasa akiweza kutaka pia kuchukua kiti hicho. Vile vile pia tumeona pia baadhi ya wanawake wengi wakiweza kujitosa kwenye viti tofauti kuweza kutaka kuwania kuwa wabunge. Lakini moja kwa moja tu nizungumze na baadhi ya wakazi kuhusiana na swala hili zima ya uongozi na wanawake. Nikiweza kwanza nawe tafadhali uweze kuanza utueleze pengine unaelewa umuhimu wa kuwa na wakilishi wa kike kwa taifa na kwa ujumla na kwa kama mwanamke. Kwa majina naitwa Margaret Mboro. Kusema kweli wanawake wanafaa kwa bunge. Wao at least wanasikika, wako na agenda wanapeleka huko mbele. At least unaona sasa wenye tuko chini kama wanawake hatuwezi pata hiyo fursa ya kujipelekea maybe agenda zetu, mahitaji yetu pia. Wanafaa at least wako na hiyo sound ya yetu sisi wenye tuko huku chini. Na pia kuongelelea wanyonge huko vijijini, kuna watu wenye hawezi jipelekea mahitaji yao mbele bungeni. Na pia wanafaa at least kusikika. Unajua kuna wenye wanaenda tu bunge wakishachaguliwa lakini hawaongei. Wanaenda kunyamaza tu, miaka yao ikishapita ndio wanarudi tena kukuja kuongea, at least wasikike ati wako. Lakini ile time yenye maybe walikuwa wameshapewa hawakuitumia vizuri. Sasa unaona sisi wenyewe hatuwezi jipelekea mahitaji yetu huko. Lakini kama tuko na mtu mwenye anaweza enda tuongelelee mahitaji yetu huko mbele, at least tunaweza kuwa na hiyo opportunities. Wanatukumbuka pia. Si kuchaguliwa alafu wanaenda wananyamaza. Naje, kwa maoni yako unadhani kuwa unawakilishwa vyema kwenye bunge? Naje umegusia kidogo. Naje pengine uweze kutueleza ni kipi ambacho kinafanya wanawake wengi wasiweze kujitokeza kuingia kwenye siasa? Kusema kweli ni ile inaitwa support. Hatuwa support sisi wanawake, tuko na sijui ni wivu, hatuwa support. Unaona sasa wanachaguliwa huko, yes, but majority tunasikia wivu. Hatuwa support ile ya kutosha ati tunaweza make kuwachagua as in kusema something yenye ati itaweza kuwapeleka huko mbele. Nipate maoni ya mwingine, pengine uweze kuanza na jina lako ukiweza kutueleza. Je, unadhani ni maoni yako gani kuhusiana na uongozi na wanawake? Je, unaona kwamba nafasi ya wanawake imeweza kujitokeza vyema hasa tukielekea siasa za mwaka 2022? Kwa majina naitwa Morina Kinyi, mimi ni mkazi wa Nakuru. Na ninaweza sema kuwa wanawake tunapewa nafasi sawa, lakini jamii yetu ndio haijakuwa haija embrace wanawake. Tunaona kwamba ukiwa mwanamke kuna wadhifa ama vitu ambazo zinakulimit. Like kwa jamii yetu, kama ni tukisema upande wa elimu ama upande wa shule, sote tunapewa nafasi sawa kwenye shule, lakini ikifika ni leadership tunaambiwa mimi ni mwanamke siwezi, ama yule ni jinsia ya kike hawezi. Tunaambiwa sisi wote tuko tunafaa tukue sawa. Jamii yetu inafaa itu embrace the way tuna embrace jinsia ya kiume, pia sisi wa kike tu embraceiwe the same. Because kama ni uongozi, even mimi as a lady, as a woman, bado still naweza ongoza. Lakini sisi huwa tunaona like, mwanamke hata akiwa, hakuna kitu anaweza nisaidia na manake ni wa jinsia ya kike. So the moment tutatoa hiyo sisi kama jamii, then sisi wote tutakuwa sawa. Nipate maoni ya mwingine kuhusiana na uongozi na wanawake. Je, unadhani kwamba umewakilishwa vema kama mwanamke kwenye bunge? Kwa majina naitwa Pauline Wamboi. Mimi I think wanawake wanafanya kazi vizuri.
tunaweza kuwa hatuwaoni, but kwa news zingine tunawasikia tu. Najua wengine wanaweza kuwa wafanyi, lakini wengine wanafanya vizuri. So kwangu kama mwanamke, I feel proud of my fellow woman because we are really doing it, na the future is us, and najua tutawasupport kabisa hata kwa 2022 tutachagua wanawake kabisa kwa sababu tunajua atatuwakilisha vizuri. Naje pengine uweze kutueleza unataka nini wakufanyie mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nakuru pengine na kaunti zingine zote, na vile vile pia uweze kutueleza je, unahisi kwamba wakielekea bungeni wanaweza kukuwakilisha vema? Kama mimi kama mwanabiashara nataka mwanamke aende aniwakilishe, akuje ahusiane na sisi, ajue ma changamoto yenye tunapitia, na akuje atusikize ili atupeleke mbele tusaidike. Asante. Na Nimrod, niweze kupata tu maoni ya mwisho ya mkazi wa hapa kaunti ya Nakuru ama mfanyibiashara. Kama mwanamke, je, unahisi kwamba viongozi tofauti wameweza kukuwakilisha vema kwenye bunge wakielekea kwenye kampeni zao za mwaka 2022? Kwa majina naitwa Masigitonga. Nikienda kwa upande wa wanawake kuwa viongozi wa Nakuru Town, sana sana Nakuru Town naona ni wengi wamejitokeza. Mimi ningewaomba ya kwamba sisi kama wakulima wadogo ama wanabiashara wadogo kama wamama, ningeomba wakifika mahali pale, kwa vile mama nasimamia hata jamii, you take the big responsibility. So hata huku nje kwa mabiashara zetu wakumbuke kutufanyia mambo kama funds za finances, because ukisupport mama for sure jamii, bibi, watoto, bwana, najua tumekuwa sisi tutagrow kama wa Kenyans vizuri. So ukisupport mama, kisupport mama, najua ta baba atakuwa amesupportiwa mahali. Maoni mseto, labda nionge na kazi wa mwisho wa kaunti ya Nakuru, pengine maoni yako ni gani kuhusiana na mada hii ya leo kuhusu uongozi na wanawake? Kwa majina anaitwa Terry Nyarari. Naweza wa encourage watokeleze, waingie bunge, at least wakuje watusaidie. Kama wanawake tuko chini, inafaa wakuje ndio watuendeleze, at least tupate support hata sisi. Thank you. Na Nimrod, kama ulivyosikia, ni baadhi ya maoni wa wakazi wa kaunti ya Nakuru wakiweza kuhusiana, wakizungumza kuhusiana na swala hili zima. Wengi wakisema kuwa nafasi ya mwanamke sasa imeweza kujitokeza vyema, ikizingatiwa kuwa katika kaunti ya Nakuru, si katika kaunti ya Nakuru pekee ambapo tunaona wanawake wakijitokeza, pia studio tunaweza kuona baadhi yao ambao wamejitokeza kuweza kuwania viti tofauti. Ni swala tu ambalo tutazidi tu kulivalia njuga na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi. Asante sana Marianne Nyambura, huyo akiripoti na kuungana pamoja na baadhi ya wanawake katika kaunti hiyo kuzungumzia mada yetu ya leo, uongozi na wanawake, hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu hapo Agosti 9.